kina Bwana Buba. When you hear such stories, nataka usimame tu. Manake hilo, sinajua hiyo inavuruga amani. Na wewe ni mwana amani. Nataka wajue leo kwa huyo ni mama ameongea juu ya wamama wengi. Tamuonie Ashera. Simama. Sitaki kuita chief. Nikimuita hapa, takuita Bwana Waiguru. Kwa majina naitwa Julius Buba Jeroge. Mimi ni mkaaji wa Kiganjo. Susan tumejuana samani, ametusomesa pahali ingine. Na kwa upande wa security, sisi tukiwa community policy tunakuaga macho sana. Sana sana tukiona wamama kama nyinyi mkitabika kwa upande ya watoto yenu, saingine unakuta mtoto yako anaanza kukuletea sinda, mnatakiwa mlipoti kwetu. Mkiripoti kwetu, itabidi tuende kwa chief au tuende kwa OCS, ndio hata kama ni mtoto yako akamatwa na apewe adhabu. Sasa mama amesema kale pahali alienda akajeka, barabara inapita chwa, kanyumba mmoja yake anapata rent inaenda. Sasa kuna ingine hata sahi yako kwa notice. Na hiyo huwa inavuruga amani, mpaka amani ya kimawazo. Ama hiyo ni ya chief. Hiyo ya kupita kwa barabara inatakiwa muwe mnatuona, ndio tukuje huku tukiwa community au wasee wa kijiji, ndio tuhakikishe kama hiyo barabara ni ya ukweli au sio ya ukweli. Kama sio ya ukweli, tutaenda paka tuende kwa radi, tusukue map na ukae hapo. Na kwa sababu leo mama, mimi ningefurahi tu, lakini tunachukua video. Ningefurahi kama yao mambo anaongea. Viongozi wale wetu tunagoja, wa Bushoba anakuja, si ni mama. Na huyo ni mama anaongea. Na yeye anashughulikia shida za vijana na wamama sana sana, si ndio? Ama shida za kijamii, si ndio? Masuala kama haya mimi ninayaelewa sana. Manake hata tulipokuwa tunaishi Kiandutu, watu wengi ambao hawana uwezo, huanga mara nyingi hawajui wako na haki zao. Nataka mjue mko na haki zenu. Ni ile tu program taratara utaratibu. Bwana Waiguru, is there something you do want to say about that? Ama ni kuachie tu hapo? Haya, anasema hako na simu. Lakini mama, hiyo ame raise ni point muhimu sana. Tulipokuwa tunaishi Kiandutu, kuna mambo mingi ilikuwa inatendeka. Wewe unafikiria ni kawaida? Ni kawaida. Nyumba yenu inachomwa, unajua ni yule amechoma, lakini akwambia jaribu. Na yeye unanyamaza kwa sababu hujui haki zako. Na hapo ndio ninauliza, wazee wa kijiji ya Umoja, mko wapi? Leo ameelewa maitu. Ona mwana wako dalio. Uma wa corona one, maheo uongozi ambao hauna portfolio. Ona kende mwana leo tari na mamura. Na mamura ka mauduma wa mwisho boka haha. Na hapa na wito representative, ofishia MP moka. Ni maudu tokeda weka atea. Wekira ifuku ine neguo. Manake hiyo mambo hiko na watu wengi haki zao zinavunjwa. Sindio? Mutiku haisare maizu. Tereda mohore. Nanune tereda mweke kaodo. Kaodo nye dete. No mweke tanye moko. Na koro mutile na inya monore. Mutiku koro na dena mono. Koe moko igoro kidogo. Kumbaya kare. Awa teine. Thank you for nanya kunisaitia. Meha moe. Aya, apa maikarete o haukwezi jana maria sawa. Aya, rukere na kumwe kage lioka aki. Todo moko ni mekwenda na magoro weka lioke. Mazoe? Mazoe, zitimoru. Tareja tusho osere kamo hivikiri. Tusho osere na moko. Tusho osere. Tushoshere, hendo ya kimo wakato ule mufira wa maguru, wa moko. Hebo tini, una wapaito hapo walikuwa na cheza netipo? Tumketnek, nimeona kiwaja mikubwa hapa, ijaisha hapa jimkana. Tutakuja tu hapa next year, tufanya football, Aya. Ule keipimo ya kage liyo, kaune kage liyo kega. Ule, itawambia, tukifanya hivyo, nikikwambia guza kichwa yako, unagu? Aya, nikisema guza mabega, unagu?
to korea mutika make toile kazi shoshera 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 anko rana wenye anacheka eh twende kazi kuza kichwa nyinyi ni wazuri twende kazi kuza mabega haya twende kazi tukumbushe tuko na tumbo tukuze haya wacha nione ni kina nani watapata hii. Sasa uguze pahali ninasema, usiguze pahali ninaguza. Ati nini? Uguze pahali ninasema, usiguze pahali ninaguza. Twende kazi. Shoshera, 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 shoshera. Guza tumbo. Tumbo iko huko. Tumbo iko wapi? Twende kazi. Ukiona uko na mawazo mingi, shosho, guka, na imekuzidi, unajua Mungu alikupatia kitu moja ya muhimu sana. Inaitwa pumzi. Ati inaitwa nini? Tarekia itu ikiria halini pumzi. Taikara wega, tora ikara wega, wega. Tukata hote kuhihia. Tuhemwe? Kaa mzuri. Nikisema breathe in, zita wapeleka sana. Nikiona muna homa, nitawabia toa. Sawa sawa? Haya, weka. Toa. Weka tena. Toa. Weka tena. Toa. Haya, wacha sasa ni wahesabie. Sikio? Ati ni wahesabie? Nitahesabu mpaka tatu. Mkiongezea mpaka tatu. Haya, weka. Moja. Mbili. Tatu. Anatoaga na mdomo. Toa. Haya, wacha ni hesabu mpaka tano. Sikio? Mwe kuwa mono, muko sana, kama mfuko ya bere ya shati. Twende kazi, tuingize. Weka.